Apostle Mukadi wa Mukadi. Wamuitaji Yesu maishani, na wokovu wako usikae nao nyumbani. Ole apostola kualika katika huduma hii. Kwake ushauri hapo. Ndio unasema nataka Mungu nibariki na mwanaume. Lazima pia uangalie. Usiende kiroho tu. Lazima pia kitu aifanye kazi. Kwa sababu Mungu pia hawezi kukupa kitu kimechanganyikiwa. Oh. Alafu Mungu anajua kupeana, kwa sababu kuna wanaume ni wanaume na kuna wanawake ni wanawake. Kuna wanawake wana mbegu nyingi ya kiume. Ile hauwezi kaoa yule. Kwa sababu mtakuwa kama wanaume wawili kwa nyumba. Anataka ile ya amesema ndio ifanyike. Utawezana naye? Na wewe ni mwanaume. Na imeandikwa mwanaume ni kichwa. Mtenda, mtakuwa mnaongea ammalizi 10 minutes. Umeshakosana. So, taongea baadaye. Nimesikia wewe umeshachafuka. Kwa sababu yeye ana kiume. Anataka alazimishe vitu. Ndio hivyo ilivyo. Na ndio hao most of the time hawa ndio wanaendaka jeshi. Umeshaona wanawake polisi. Lazima uwe mwanaume. Mpendwa, kusurvive ile environment ya wanaume. Lazima uwe na mbegu nyingi ya kiume. Hauwezi kusurvive hiyo environment. Kwa sababu unajua sisi na nyinyi wanaume na wanawake hatujaumba sawa. Mtu asikudanganye. Fanya research yako, mtu asikudanganye. Hatujaumba sawa. Kile unafikiria, mimi sifikiri hivyo. Na jinsi wewe ukaa, unajua vitu vinakufanya uwe excited. Sio vitu vinanafanya mimi niwe excited. Ndio hapo tunaombaka kuelewana. Kwa sababu wewe unaweza ukakaa hivi, unafikiria dress na kiatu uliona. Mimi nakaa nafikiria tofali na simenti. Alafu hiyo itakuja siku nyingine, mwangalia jina lako itakuja siku nyingine. Lakini sasa unajua mwanaume anapenda vitu ngumu. Utawezana naye? Strong, vitu ngumu. Vitu vyenye uwezo. Unakuta language ya mwanaume akiongea, hata tukija kwa vitu vinaitwa gari, yeye hapendi gari. Yeye anapenda powerful car. Powerful car. Ana huyu ndio mwanaume. Anapenda vitu ngumu, vitu vya speed, vitu sura mbaya. Lakini unajua mwanamke yeye, mwanamke wa kike. Oh, mpendwa, ako very soft. Ako soft sana. Na hiyo softness yake sio weakness. Ni jinsi tu Mungu amemuumba. Unajua anapenda vitu laini, hata ukigusa mikono yake iko ni kama sijui sponge. Iko soft, you know. Iko very soft. Alafu, ataki kike kabisa. Ataki kubeba hata ndoo. Nisaidia kubeba hii ndoo. Hata ndoo huweza kabeba. Hata ndoo. Hata ndoo huweza kabeba. Hata kuchukua kijiko uko juu. Kuja kwanza. Unafikiri unakuja kitu serious. Unaweza ukanipa hiyo kijiko. Bako na changaliko yani nimeitwa ndio nipeane kijiko. So inakuwa hivyo anyway. Lakini sasa kile nilikuwa nataka kusema ya kwamba ukihisi, kwa sababu lazima ujielewe wewe ni category gani, wewe ndio utaadjust maisha yako vizuri, ndio utaelewa jinsi ya kwenda. Kama hujaelewa, hautaweza ku make decision ya kwamba siko supposed kuwa na hao watu, nataka kuondoka katikati yao. Na ukiamua watu wakienda kwa direction yao, usiingie. Unajua kuna watu wengine tatizo ni ya kwamba hawaelewi kufanya uamuzi kama hiyo. Wewe umekutana na mtu kwa shule. Mlisoma school moja. Mkaenda university. Mkamaliza mkapata shahada. Alafu in the process yeye alijiingiza katika biashara zingine zisizoeleweka. Afu kwa sababu unamuona na faulu, unataka akufundishe biashara. Na wewe umeokoka, umezaliwa mara ya pili.
aone umeingia kwa tatizo. Na ukija ugundua ya kwamba hizo mambo walikuwa nafanya ni corruption tupu. Na tayari wewe unajua kwamba uko strong. Umeona hela, akili yako imechanganyikiwa. So utakuwa tu umeingia huko ndani, lakini unaenda kanisani. Alafu mashetani zitakuwa rafiki yako kwa sababu umeshafungulia mlango. Hata tuombe namna gani, inakuwa uamuzi wako pia. Lazima ujitenge. Lazima ujiondoe mezani pa hao watu. Kwa sababu hakuna ushirika jinsi Paulo anasema katikati ya giza na nuru. Jina la Bwana libarikiwe. Vitu vyote, iwe ni vya kimwili, iwe ni vya kiroho, lazima umake decision ya kujiondoa. Sio kwa sababu unasema ya kwamba umeokoka alafu mnaenda ushago, wanaleta kakuku, wamechinja, wamemwaga damu juu ya kaburi, na wanakupa, wanasema ya kwamba imeandikwa kila kitu kitatakaswa, ninakula kwa kutakaswa. No. Ile kuku ilitolewa kwa wafu. Na wewe umeikula. Umeikula hiyo kuku. Wanaita watu, wanasema ya kwamba wote warudi nyumbani, waoshwe. Umebeba na watoto wako, umepanda basi, mnaenda mnaoshwa. Alafu tunakuuliza kwa nini haukuwa chache. Family ilituhitaji sana. Na ilibidi tuwe na kwa mkutano ya familia. Na wameenda wamewaosha. Kama ni vichwa, kama wametembea mate, kama ni miguu. Na umeifanya. Alafu next Sunday, ndio narudi hapa. Hey, praise God, praise nani? Una praise nani? Jina la Bwana libarikiwe. Aoni tu uko confused. Uko confused kwa sababu hautaki shetani, at the same time unafanya kazi zake. Unafanya promotion yake. Na isitoshe, kitu cha ajabu ni ya kwamba watoto wako wanakuona. Unapoifanya watoto wako wanaona. Na wache ni kuambia kwamba watoto uiga zaidi kile wanaona kuliko kile wanaambiwa. Ni kama nimeona baba anavuta sigara na anamshauri mtoto wake, wewe ni mdogo usivute sigara, sigara ni mbaya. Ule mtoto kwa shule atakuwa anaiba sigara zako na anaenda naye. Umeshaona watoto wanavuta sigara kwa shule? Ameitoa wapi? Ameitoa nyumbani, anaonaka baba na ule. Siku moja katoto kangu kamekuja. Wamepewa homework ya kuchora. Kalikuwa kwa dogo sana. Wamepewa homework ya kuchora. Na lazima wapeleke shule. Sasa wanaopeleka shule, kakwangu kanachora tu magari, kwa sababu hiyo ndio kamezoea kuona baba yake na nini, kanachora magari. Yule mwingine kwa shule anachora tu machupa ya taska, machupa ya kembo, machupa na masigara zimeanguka hapo chini. Ndio amezoea kuona kwa meza nyumbani. Sasa mwalimu akaangalia tu akajua huyu ametoka katika environment ya pombe, kwa sababu kama mtoto mdogo wamemwambia chora. Atachora nini? Anachora vitu anazoea kuona. Na yeye anaonaka tu machupa ya taska, kembu na masigara. Si ndio katoto kanaanza kuchoma chora tu chupa. Kwa nini anachora chupa? Kwa sababu hiyo ndio amezoea kuona. Jina la Bwana libarikiwe. Na wewe unafikiria kwamba unawafanyia favor watoto wako. No, watoto hawa wataiga kile kinachotokea kwako. Jinsi wewe saa hii imekuwa shida, uachane na ya babu zako. Imekuwa shida. Hata nikiongea saa hii umefikiria umetosheka? Hakuna. Na pamoja ya kwamba hata Mungu mwenyewe ndio alianzisha kabila nyingi. Ninamalizia hapo. Ndio tuombe. Unajua mwanzilishe makabila mingi ni nani? Ni Mungu. Ausomi mnara wa Babeli. Wakati watu waliishi duniani, kabla wakati wa mnara wa Babeli, walikuwa na lugha moja. Nyumana walikuwa na nia moja. Nasikiliza, hata lugha zenyewe ni hana tu ya uwasiliano, kwa sababu kikuta ya kwamba tunaongea kitu kimoja. Nyumana saa hii kila kitu ninaongea ni mpewe mkalimani wa kizungu. Ina make sense sawa. Na kila mwanadamu anayiunderstand sawa. Na wakiniletea mkalimani wa kijerumani,
akitafsiri. Ndio hivyo hivyo. Wakitukua kutoka Lesotho, kutoka Lesotho kule walete mtu atafsiri kile ninachosema. Ina make sense kwa kila mwanadamu. Maana yake lugha ni hali tu ya mawasiliano. Lakini usipitishe kutoka hapo. Usiiwekee misingi ya kiroho. Usisababishe kwamba milango za maisha yako ziwe wazi kwa mashetani kwa sababu tu ya lugha. Jina la Bwana libarikiwe. Na kuhisi ya kwamba huyu ni wa kwetu, huyu sio wa kwetu. Mungu ndiye alianzisha makabila mengi duniani. Na Babeli walikuwa nia moja. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa naongea lugha moja. Walikuwa wazo moja. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa naongea lugha moja. Afu wakaja na idea ile ilikuwa abomination kwa Mungu. Na Mungu aliyejua ya kwamba huyu nimemuumba kwa mfano wangu na amekuja na idea kama hii, atafika. Wakaanza. Twende tukamuone Mungu. Tutafika huko yuko. Tutafika. Haya. Akitekta wao akawaambia jinsi wataanza. Akawachorea pala ramani. Wakaanza kupiga matofali. Wanachanganya nyasi na nini, wanakata mawe, wanafanya nini, wanaanza inaanza kwenda. Mungu alikuwa anafikiria ni jokes. Mungu akakaa angalia, hey, wanakuja. Siku zinapita, Mungu anaangalia, wanasogea. Kaangalia malaika anasema, vuruga watu. Kama tutawaacha, wana nia moja. Wana roho moja na wana lugha moja, watafika huko tuko. Sambaratisha watu. Sijua akaamuka tu hivi kati ya kazi. Anaomba mwenzake maji. Mwenzake anasikia na mtusi. Sema, vipi wewe? Nini? Sumpe ananitusi bwana. Na ikachanganikiwa namna hiyo. Na ndio hivyo ilivyo. Unajua kuna wakati mwingine ninataka kuimba nyimbo kutoka Kongo ya kumsifu Mungu. Afu ninajizuia. Kwa sababu hiyo nyimbo kwa Kiswahili ni matusi. Na hapo menyamaza. Ninaanza tu, kwa sababu hiyo neno inakuja nyuma. Haistakikani kusikika kwa Kiswahili. Au niibadilishe kwa niibadilishe hiyo neno kwa Kiswahili inogee kwa njia nyingine, lakini nikisema tu jinsi kwa Lingala si unjuku, ni matusi, ni mnara wa Babeli. Yani wakasambalatisha, yani lugha zikao, unasema sifa kwa hii lugha, kwa lugha nyingine inakuwa ni matusi, unashindwa kuelewa. Lakini sasa Mungu mwenyewe ndio anaelewa, anajua hawa ni tusi, hawa ni sifa. Lakini hao kwa lugha yao hawezi wakasema haya. Lakini wao waseme kivingine. Na mimi bado nitasikia. Ndio maana anaitwa Mungu. Na sasa hapo ninataka nikueleze ya kwamba yeye ndio alianzisha hiyo. Na mitume walipata kitu kile walitaka kuzingatia ukabila, jinsi katika kizazi tunachokiishi wengi wetu hawajaelewa. Unajua ukweli uliopo ya kwamba majority ya wanafunzi wa Yesu walikuwa Wayahudi. Wao hupendeki kuja Bible study. Sasa tutakufundisha hizo vitu wapi? Ndio tunakutupia tupia tu, na somehow saa zingine zinakuchanganya pia. Kwa sababu hauelewi mwanzo yake, haujui mwisho yake. Tunakutupia tu nusu nusu. Tukikwambia Bible study ujifunze, hautaki. Hey. Anyway, wacha niseme wanafunzi wa Yesu majority walikuwa ni Wayahudi. Kwa nini Wayahudi? Kwa sababu ilionekana ya kwamba wale wengi walikuwa katika imani walikuwa ni Wayahudi. Na ndio nakuta wanafunzi wa Yesu karibu 10 walikuwa ni Wayahudi. Sasa ikaonekana hali ya ukabila. Na hao wanafunzi pamoja ya kwamba walimsikia Yesu, walikuwa wanamfuata Yesu, wanamhubiri Yesu, walikuwa bado wanafuata desturi ya Wayahudi. Kwa sababu kwa Wayahudi Biblia na amri 10 na hizi mambo tunayosoma ya Mungu kwao ni mila. Kwa sababu Mungu aliwaambia, mtafundisha watoto wenu na watoto wa watoto wenu.
washike hii. So maagizo ya Mungu kwao ilikuwa kama mila. Afu sasa ilikuwa ni kitu cha kabila fulani tu. Wengine hawastahili kuingia ndani yake. So wanafunzi walipo muamini Yesu na wao wakaamua kufuata staili hiyo, kumbuka pamoja kwamba walikuwa na muamini Yesu na Yesu mwenyewe walikuwa bado wakiende kaluni ya Wayahudi kubi. Kwa hiyo hata wakati Yesu alipo sulubishwa akafufuka bado wanafunzi walikuwa naenda ekaluni kuabudu. Maana yake walikuwa naenda bado kwa Wayahudi. Na bado walikuwa naingia katika dini ya Wayahudi kwa sababu ilikuwa ni mahala wa ibidi waende kuomba. Aya tutakuja huko siku nyingine kama utapenda mafundisho. Anyway, lakini sasa kile kilitokea kwamba wanafunzi na wao walifikiria injili wataihubiri hivyo. Kumbe injili inavunja ukabila, inavunja kila kitu, inavunja kila kitu, inatafuta wale nafsi zao na roho zao ziliandikwa katika kitabu cha uzima kabla misingi ya ulimwengu haijawekwa. Ndio maana unakuta Petro alikuwa na matatizo na Mungu katika nyumba ya Simoni. Katika mlango wake wa 10 utakuta Petro ako katika nyumba juu anapumzika kwa sababu chini wanapika chakula. Lakini Cornelio upande alikuwa Mungu akampa maono. Anamwambia tuma mtu kwenda Jopa katika nyumba ya Simoni, atapata mtu anaitwa Petro aje huyu atakwambia la kufanya.